Wakati ni sasa nilianza kuwaza tukiwa na bibi hivyo, sasa tukasema, sasa kwa minajili wazazi wako pale na brother na sister wote wako pale, hatutarara na hii maneno. Sasa diyo niliwaambia, wakaniambia, I'm the lucky winner of 100 million. Kwa hivyo nilikuwa natarajia, one day, one time, I'll be a millionaire, even if it's not a multi-millionaire. Venye tumeshinda hiyo pesa, nimefurahi sana. Pale tulikuwa itatuinua na itupeleke mbali zaidi. Cheza upate zawadi tele tele. Win up to 100 million shillings. Plus, get 50 free chances to win up to 50,000 shillings every day. Over 15,000 winners and 2 millionaires guaranteed this week. Play now and win today. Send 50 shillings to pay bill number 777000. Account name K24. Lotto.